Bruno unaonaje? Like twende shule tu na mafosa na ma hey, unaonaje? Twende shule ama twende tu na mafosa na manini ama twende tu na uniform? Ai, unaonaje sasa? Najua Christine. Ene kukiladi pia ni fit. Kabisa. Lakini sasa ukifika kwa kuvaa uniform. Hiyo ni kukeep unity. So wezi niambie eti mimi nimedunga mafosa. Wewe umekaa na maprada hapo. Baggy shirts. Sita concentrate nyewe. Nitakuwa nafikiria si ninge hivi mtaani. Pia mimi nipige mboka nifikie Christy. So hapo hakuna masomo. So tukienda na uniform itakuwa easy ku identify wase. Na tena kutakuwa na unity. So hiyo ni opinion yangu. So okay, so guys tumesikia opinion yake. So acha di tuende mtaa tusikie opinion ya wase. Guys, stay tuned. Okay, sawa sana uniform. Wewe na James mtu aruhusiwe like kwenda shule bila uniform, ende tuna nguo tu za home ama wewe na tu aende tuna uniform. Nyinyi mnaona je uniform ikubaliwa? Uniform zichomwe man. Uniform ibaki. Nguo zisome ni kile mtu nasoma. Tukwe na uniform. Straight uniform. Hapo sina idea. Acha uniform tu zikae kwa sababu inaonyesha that you're under institution. Ndio mimi naweza parana wase, wanajua mtu wa shule acha tumuokolee na hivi na hivi hivyo sasa. Ende tuna uniform ndo at least unajua mkiwa na uniform mtakuwa wote equal. No akisema mwenye na ngoza home kuna vile mtakuwa na tofauti kiasi. Una drip tu hapo hivyo kienda na hiyo toja yako. Unaona? Uwezeni na kinyasa, unaenda je na kinyasa shule. Hiyo pepo ya asubuhi na kuchapa. The main reason why uniform inaitwa uniform ni so that this student can all be equal and can all be united. Uniform akitembea kwa barabara utajua ni mtoto wa shule. Akitoka hapa nje utajua ni mtoto wa shule. Akinini sasa ukivaa nguo nyumbani ukivaa saa hizi mango zingine utaona ni mtoto nini tu anatembea tu na randa. Kwa sababu watu wanaenda na mini skirt shule. Na maybe wanaweza attract the main teachers. Asijeza hiyo sasa unajua uniform pia ni part of discipline. Sasa hiyo kio kwa uniform mtu hata anakuheshimu anaona wewe ni mwanafunzi. Sasa hezi kunini hezi kuchezea yani. Hii uniform uwezi jua mtoto mwenye ambaye kwao wanajiweza ama kwao wajiwezi. Kisha na maana watu wako na nguo ambazo zinafanana. Why am I saying this? Sio kila mwanafunzi wako na nguo nyumbani. Unaona? Ukiwa bila uniform unza kwanza kuenda shule after nini? Wanza unini? Wanza kwa mwezi uko nje. Madem kwenda kuvaa mamini acha wavae, hiyo ni shida yao. Sasa unasema tu itolewe kabisa, si ndio? Yaani uniform zichomwe in short. Some skills wasomesema. Nitaka maoni yenu. Drop hapo chini kwa comments.